Katakan. Eh, kuna toka watu wanakusalimia kwa salamu. Wala kifi. Hata ukimsalimia, haleluya, anakusalimia kama ameangalia wapi. Eh, atasalimiwa kwa heshima na mtoto wangu. Hebu ni onyeshe. Eh, kama mtu anakushika na mkono mwili wewe anakusalimia kwa heshima. Eh, uje. Ukiona mtu anakusalimia hivi, akiataka. Ha, lakini kumetenga na kwao kwa ile kitukombe. Haleluya. Hiyo ni kwa heshima. Yeah.
Yeah.
Mwambie sasa ndio muda wangu wa kwenda nikisema hii sio ndoto yangu. Venye ulikuwa niona jana, usifikirie ndoto yangu. Usifikirie venye nimepita hiyo miezi sita ya corona, ya struggle, ya kupinyika. Mwambie sio ndoto yangu. Mwambie hata vile unavyoniona hii sio ndoto yangu. Peke yangu ni kwenda kiwango kingine. Siangalie meza kwa mimi. Ai, unaongea na mtu? Waangalie. Angalia hiyo nini? Waangalie vizuri. Sasa anza kumwambia, hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kubarikiwa kwa siku zote. Naenda kiwango kingine. Ndiye. Mwambie mwenzako hivyo, tunashikilia.
kapu. Haleluya. Amin, mwanadamu tunaenda kusifu Bwana. Haleluya. Na tunaenda kusifu kama tutasifu mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia mwanadamu kiachilie tusifu Bwana. Mwambie kiachilie tusifu. Haleluya. Kwa sababu ni hatari tusifu. Amen. Tutasifu sifa za ajabu za Yesu. Amen. Na tutabarikiwa. Tuanze kwa makofi mazuri ya sifa. Hey! Don't put that
Yes, my name is.